الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبالسند المتصل إلى علماء التفسير والحديث والفقه وغير ذلك رحمهم الله تعالى وأدى من نفع بعلومهم في الدارين آمين اللهم يا من ترفع إليك العفاة وأكفها وهي حفية فيغدقها هاطل منه وعطاء يا من تعالى عن الأغيار والمثلية يا من وسعت رحمته من أطاعه وعصى يا من يرى مد أجنحة البعوض في الدياجير الحلكية ويسمع دبيب أرجلها إذا أرخى الغيهب ستره وأضفى نسألك اللهم بعظيم أنوارك السنية التي أزالت رين القلب وصدى أن تقضي لنا المهمات الدينية وتتم لكل مقصده من أمور دنياه وأخرى يا من ملأ الوجود جاود جوده وجدوى فصل وسلم وبارك على محمد خاتم الرسالات الإصفائية وعلى آله وصحبه ومن نصره ووالاه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الرسل كلوا من الطيبات وعملوا صالحا إني بما تعملون عليم وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا كل حزب بما لديهم فرحون فَثَرْهُمْ فِي غَمْرَتِهِمْ حَتَّى حِينَ أَيَحْسَبُونَ أَنَّمَا نُمِدُّهُمْ بِهِ مِنْ مَالٍ وَبَنِينَ نُسَارِعُ لَهُمْ فِي الْخَيْرَاتِ بَلْ لَا يَشْعُرُونَ نعم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فنشكر الله سبحانه وتعالى نكم تكي رحمان أمان نبي محمد صلى الله عليه وسلم Jana katika darasa yetu tuliona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba amemfanya Nabii Isa alayhi salamu na mama yake kuwa ni aya ani ni muujiza na akawakusanya akawahifadhi mahala panapoitwa Rabwa mahala ambapo ni dhata qararin wa ma'in kuna utulivu na kuna chemchemu nyingi kila kitu mahala hapo kinapatikana sasa tokea tumeanza mwanzo wa sura mpaka hapo tulipofika jana ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemaliza utaratibu wa kueleza silsila ya mitume kabla ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ani mtiririko wote uliotajwa tokea kuumbwa Adam na kuwa ni mtume Nuhu alaihi salam mpaka Isa alaihi salam bas utume umemalizika. Kwa hivyo sasa
yeye Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume, na utume wake unathibitisha kwamba yeye ndio mtume wa mwisho. Kwa hivyo yaliyotokea kwa mitume wengine wote, kwamba wakielezwa jambo wakakanusha, basi Mwenyezi Mungu ima anaweza akaleta gharqa wakagharkishwa wale watu wapinzani, au akaleta adhabu nyingine kama vimondo hivi ambavyo ni swaiha, ukelele, watu wakamalizwa. Utaratibu tunakwenda nao unageuka. Kwa hivyo utaratibu tukokuja ni Waislamu wenyewe wasimame kuitetea dini yao, na kuitetea dini au kuipeleka mbele dini, dini inapelekwa kwa iman, lakini kwa matendo mazuri. Hivyo basi jambo analotueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala leo ni katika tashrii, katika mambo ya kisheria. Jambo la kwanza kabisa ambao mitume wameamrishwa na wakiamrishwa ndio wanaamrishwa wale wanaowafuata ni hili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuha ar-rusulu, enye mitume, kulu min at-tayyibati, kuleni vyakula vizuri vya halali, waamalu saliha, na mfanye matendo mema. Jambo hili ndio jambo muhimu sana katika Uislamu wa mtu. Lazima tule chakula cha halali. Tukila halali kisha tufanye matendo mema. Kanuni aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusu chakula hakipatikani mpaka ufanye kazi. Ni kanuni iliyowekwa. Kwa hivyo namna ya utafutaji wake uwe wa halali. Ukikipata ndio sasa ufanye matendo yaliyo mazuri. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama akieleza kuhusu kazi akasema kwa sahihi, hadithi iliyopo katika Sahih Muslim, wa ma min nabiyyin, hakuna mtume yoyote katika mitume waliopelekwa na Mwenyezi Mungu, illa ra'a al-ghanama, isipokuwa mtume huyo kachunga mbuzi. Kachunga mbuzi. Akichunga mbuzi mtume huyo alikuwa ni kazi, anafanya kazi. Sasa aliposema hakuna mtume yote katika mitume isipokuwa kachunga mbuzi, qalu, maswahaba wakauliza, wala anta ya Rasulullah, hata wewe ewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam nao umechunga mbuzi? Qala naam, sema ndio. Wa ana kuntu ar'aha, mimi alikuwa nikizichunga mbuzi, ala qararita li ahli Makkah, kwa patu kidogo tu la watu wa Makka. Ikumbukwe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam bado kipindi chake kile cha ujana au kuanzia utotoni haswa afanya kazi ya kuchunga mbuzi. Kile anachokipata anakipeleka kwa hamu yake, na yeye ni anaongeza pale katika riziki itakayoliwa.
Baadaye akawa ni mfanya biashara. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya biashara, tena biashara za import and export, biashara za kimataifa. Anatoka Maka anakwenda mpaka Sham. Akitoka Sham anakuja Maka. Kwa hivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe anakubaliana na anatii amri ya Mola wake tokea ni mtoto mpaka anapewa utume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Muislamu haifai kukaa bure. Haifai kabisa katika maisha yetu ukakaa hivi hivi bila kufanya kazi. Mtu afanye kazi kwa sababu ni amri aliyoamrishwa na Mola wake ili apate chakula cha halali. Na akipata chakula cha halali basi ndio atakapoweza kufanya matendo mazuri. Matendo yamekataa na yamekataliwa kukubalika ikiwa chakula ulichotumia ni cha haramu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, aya hii ni aya kubwa, inataka sisi tuwe ni watu wa kujituma, ni watu wa kufanya kazi. Imekuja tena kwa hadithi iliyopokewa an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله قسم بينكم أخلاقكم كما قسم بينكم أرزاقكم. حديثه ندف لكن فموجنا ورفواك تيتمية مرمبيلي تيتمية كتك آية كوانزا نكتك آية تكويكو جمبيلي نكوانبا athari ya matendo. Matendo tunayofanya yanashindwa kukubalika mbele ya Allah Subhana ikiwa tutakula riziki ya haramu. Chochote ulichokipata ikiwa ni cha halali kinakubalika, ikiwa ni cha haramu amali yako haikubaliki. Sasa nilichotaka kuchukua ni hiki kwamba sema wala yaksibu abdun malan min haramin, wala mja hachumi mali ya haram fayunfiku minu, akaitoa mali ile ya haram, toa sadaka au akala mwenyewe, fayubarak lahu fihi, akatiliwa baraka katika haramu ile. Hawezi kutiliwa baraka katika haramu atakayokula. Wala yataswadaku bihi, wala hatoi swadaka kwa haramu hii ya kwanza, yunfiku ni kutumia yeye mwenyewe. Ukila haramu hukubaliwi matendo yako. Wala yataswadaku bihi, wala haitoi swadaka fayukubalu minhu, akakubaliwa. Wala yatrukuhu, wala haramu hatoiacha nyuma huku. Yeye akawa ametafuta mali nyingi za haramu halafu akazibakisha huku nyuma. Huku nyuma ni kwamba amekufa akaziacha, manake khalfa dhahri illa kana zahduhu ila nar, isipokuwa itakuwa ndiyo zawadi yake itakayompeleka motoni. Hawa uliowawacha hawahusiki. Angalia wenyewe, umeacha majumba ya haramu, umeacha magari ya haramu, hawahusiki na uharamu wake, isipokuwa wewe unaondoka ikawa ni zawadi yako ya kupeleka motoni. Jambo gumu si gumu hili.
hawa wanachukua wanarithi tu. Hivyo basi, ndugu yangu Muislamu, tunapoamrishwa kwamba tule halali, lazima tule halali na tufanye matendo yaliyo mazuri. Inni, hakika mimi Mwenyezi Mungu anasema yeye, bima ta'maluna alim, kwa yote mnayofanya ni mjuzi. Kila tunachokifanya yeye ni mjuzi, Allah subhanahu wa ta'ala anakijua na atakwenda kutulipa kwa kitu hicho tunachokifanya. Kwa hivyo lazima tuwe makini. Jambo la kwanza linalothibitisha kwamba wewe ni mja, wewe ni Muislam, lazima ule halali. Hili ndio kipaumbele cha kwanza, halali. Usiseme na kwenda kuswali tu, je, umefuturu halali? Kama hivi tumefunga, niftari gani tukafuturu jioni? Lazima iwe nini? Ya halali. Wa inna hadhihi ummatukum, huu tuliokuwa tunautaja huu wote huu, tokea Nabii Nuhu alayhi salam, Nabii Adam alayhi salam, wote hao umma, yani wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, ni umma wa dini moja, ni umma ummatan wahida, watu wa dini moja. Ukiulizwa kwamba Adam ni nani, sema ni Muislamu. Nuhu ni nani, ni Muislamu. Na waliowafuata ni Waislamu. Nabii Isa ukiulizwa ni nani, sema ni Muislamu. Na useme ni nani? Mama yake, waliowafuata wale hawariyuna wale wamewatajwa zaidi katika Qur'an ni Waislamu. Wa ana rabbukum, na mimi ndiye mola wenu. Fattaqun, niogopeni mimi peke yangu. Tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Sasa wale wafuasi wanaofuata hii dini tokea wakati huko huo wa nyuma, kina Musa na kuja kina Isa, fataqattu amrahum, hawa wakalikata, wakaligawa jambo lao, bainahum, kati yao, zubura, vipande pande, wakae katika dini yao. Ramadhani kama hii makundi yalikuwa yanatoka yanafuata iftari, sijui nini. Akaweka mpango, akafanya juhudi kubwa kabisa. Sasa lugha aliyokuwa anaitumia wakawa hawaielewi, lakini alitumia lugha ifuatayo. Kaambia, wewe ni imamu, ikiwa maamuma wako atachukuliwa, unanionaje hilo? Ani wewe ukachukuliwa mtu ukabaki peke yako, utamuongoza nani? Alipoelezwa hivi akawa amefahamu. Lakini kuambiwa msiende kuchukua pesa, msiende kuchukua misaada, msiende, hakufahamu lugha ile. Kwa hivyo na sisi hususan walimu tusipange foleni kule. Tuwe katika msimamo wa dini yetu. Haya makundi mengine yatakuja na pesa, nawaambia. Kwa hivyo tusipange foleni, madamu watu wetu, mashaikh zetu waliotulea, wamekaa katika mabda hii, katika msimamo huu. Ni msimamo wa haki alionao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo
haya makundi Mwenyezi Mungu ndivyo alivyoumba wanadamu. Lakini lazima mitume kazi yao ni kuonyesha haki iliko na watu wafuate pale haki ilipo. Fadharhum wawache fi ghamratihim e fi dhalalihim, katika upotevu wao, hata hin, mpaka muda utakapofika. Muda ukifika, kila kundi linatamani kwamba lenyewe ndio la haki, lakini ukifika muda tutakwenda akhera. Tukirudi akhera, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kutulipa. Sasa utakwenda kulipwa na we Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni atakayekuwa mpambanuzi sasa, ni nani amlipe, ni nani asimlipe. Kwa sababu baada ya hapa duniani hakuna tena njia itakayobakia isipokuwa ni fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Ndugu yangu Muislamu, akhera tutakwenda, lakini kuna kitu kingine ambacho mtu huona ni kipimo kwamba akiwa nacho yeye, mbona yale anayoahidiwa anayapata? Mwenyezi Mungu anasema ayahsabuna annama numidduhum bihi min mali wa banin nusari'u lahum fil khairat bal la yash'urun. Ayahsabuna hivi wanadhania annama numidduhum, hakika yale tunayowapa bihi kwayo, tunayowanemesha kwayo, mimali katika mali tuliyowapa, wabanina na watoto tuliyowapa, nusari'u lahum fil khairati, tumewafanyia haraka wao yale mambo ya kheri mazuri, ani malipo mazuri. Ni hivi, kuna mtu yeye amemkataa Mwenyezi Mungu, lakini anajiona kwamba mbona maisha yake ni mazuri, mali anayo, watoto anao. Sasa kuni kuna nini? Mbona neema tu anapata? Kwa hivyo katika kule kupata zile neema, anaona ni katika mambo mazuri, maisha mazuri anayopewa na Mungu, pamoja na kwamba hamtaki Mungu. Sijui mtaeleweka. Hapa iko hivi, kuna kitu Mwenyezi Mungu amekiweka kinaitwa istidraj. Ani mtu mbaya na mtu mzuri wanaotofautiana. Mtu mzuri malipo yake atayapata duniani na akhera, atapata riziki za kidunia, lakini Mwenyezi Mungu atakwenda kumweka mahali pazuri. Mtu mbaya huwa anapewa muda, vile kuneemeshwa, kupewa mali, kupewa watoto, kupewa haya na yale, ni kupewa muda tu, lakini kwamba si watu wazuri, pamoja na kukanusha, lakini Mungu si anaonemesha. Na sasa wanaona kwamba wanafanywa haraka yale, ni Mungu anawapenda. Sio kwamba wao ni watu wabaya. Sasa
sivyo hivyo. Mwenyezi Mungu kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allah la yumli lidhalim, mtu anaweza akawa mbaya lakini akapewa muda, pewa muda mrefu kabisa na akaneemeshwa zaidi. Si tumeona Firauna? Firauna alikuwa mbaya si mbaya, lakini kapewa umri mrefu, kapewa mali, kapewa jaha na kila kitu alipewa. Sasa yale aliyokuwa anapewa na neema alizokuwa anapewa, ndipo akasema ana rabbukumul a'la, mimi ndio mola wenu yule mtukufu zaidi ndio mimi. Kwa nini kusema wana? Anaona sasa mimi anakanusha pamoja na kukanusha, lakini amna basi ni. Kwa hivyo usiwe mnyonge kwa kuona hivyo. Katika hii istidraj, istidraj waliopewa watu ni muda tu wanapewa, lakini itafika siku Mwenyezi Mungu ataokamata. Na kwamba wao ni watu wema, ma ikhtilafihim, pamoja na kupinga kwao, kutofautiana kwao, wanhirafihim, wakaona khairati zinazokuja kwamba ni wema unaotoka kwa Mwenyezi Mungu. Bal dhalika istidrajun lahum, hilo ni istidraj. Istidraj ni kupewa muda tu. Ili waweze kuangamizwa na waweze kuangamia vizuri. Na hili hawalitambui. Kwa hivyo dunia imegawika. Kugawika kwake ni hivyo kwamba kuna makundi mengi. Na makundi, kila moja, kila kundi linadai kwamba lenyewe liko katika haki. Na kila kundi la furahia. Mwenyezi Mungu alipotaja haya makundi, na pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatubainishia katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba watu pia watagawika. Anataka kulibainisha kundi litakalofaulu. Haya haya makundi yaliyogawanyika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayegawa sasa, analieleza ni lipi la kufuata. Anasema innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun. Kuanzia hapa. Naam. إن الذين من خشية ربهم مشفقون والذين هم بآيات ربهم يؤمنون والذين هم بربهم لا يشركون والذين يؤتون ما آتوا والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. Mwanzo tulielezwa sifa karibu saba, zile sita kwa saba za Waislamu. Baada ya kutaja makundi yaliyo duniani, Mwenyezi Mungu anaongeza sifa zingine za hili kundi ambalo litakuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na litakalokwenda peponi. Kwa hivyo kundi hili na wenye sifa hizi ni hawa anaotaja hapa. Mwenyezi Mungu akijalia itakuwa ni darsa itakayofuata, ili tuzione hizi sifa zitakazotajwa na sisi tuthibitishe, je, tunazo?
Kama tunazo vizuri, kama hatuna sifa hizo tuzitafute, kwa sababu zimewekwa wazi. Na ili tuweze kuwa nazo, Mwenyezi Mungu inshallah atupe umri wa kheri, Mwenyezi Mungu atupe afya nzuri, tuje tuzione sifa hizi tena zinazoelezwa hapa. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين اللهم صل وسلم باللسان الجامع في الحضرة الواسعة على عبدك الجامع للكمالات الإنسانية الواسع في المشاهد الروحية عدد الحركات والسكنات والخطرات واللحظات وعدد المصلين عليه وعدد صلواتهم وعدد الذاكرين له وعدد أذكارهم وعدد ذاكرين لله وعدد أذكارهم سيف الله الذي في إليمك بديل.